Mtazamaji wa Budget Communication, tuko na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, ndugu Ado Shaibu. Sasa hivi amekuwa na ziara, anapita katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lakini sasa yuko katika mkoa wa Njombe. Je, ziara hii hasa inahusu nini? Mkuu, karibu sana. Asante sana, tunashukuru sana ndugu zetu wa Budget. Naam. Pengine nini hasa kimekuleta katika mkoa wa Njombe? Asante. Katika ziara hii mimi ninakutana na watiania wanaotaka kugombea nafasi za ubunge viti maalum pamoja na udiwani. Lengo kuwapa nafasi kutambua chama kina mipango gani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wengi wana wasiwasi. Tumeshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na hujuma kubwa imefanyika nchi nzima. Kwa hiyo watiania wengi, kutokana na mawasiliano ambayo tumekuwa tukifanya, wanachukua fomu lakini bado wana wasiwasi juu ya tumejipanga namna gani kuzuia yale yaliyojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa yasijitokeze tena. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii ndio inakuwa ni ajenda kuu. Si vikao vya wanachama wote, ni vikao vya watiania wa ubunge na udiwani kutoka katika majimbo yote ya mkoa wa Njombe. Na hawa ndio ambao pengine huwa wanaenguliwa kwa kukosea pengine kuandika majina na changamoto nyinginezo pengine. Katika hili sasa mmekubali ndio mnakwenda katika masuala ya uchaguzi. Hilo mmejidhatiti kukabiliana nalo kwa namna gani? Asante sana. Kwanza, kama unavyosema, ni kweli kabisa kwamba hapa Tanzania hakuna uchaguzi huru wa haki na wa kuaminika, kwa maana ya free, fair and credible election. Hatuna, kwa sababu hatuna tume huru ya uchaguzi na sheria zinazosimamia uchaguzi Tanzania ni mbovu. Na katiba yenyewe ilitungwa wakati wa chama kimoja, ingawa ilifanywa maboresho baada ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa, lakini bado kiini ama msingi wa katiba yenyewe ni msingi wa chama kimoja. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba mfumo wetu wa uchaguzi kwa ujumla wake una mapungufu makubwa sana, lakini sisi tulijiuliza swali muhimu sana katika mazingira haya ambayo yanakibeba Chama cha Mapinduzi, kuanzia katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa hivi karibuni wa serikali za mitaa 2024. Kutokana na mazingira yote haya ambapo tumeona CCM inabebwa na dola, sisi tufanye nini? Na tukajikuta tuna machaguo mawili. Tuchague moja. Chaguo la kwanza ni kujiondosha katika uchaguzi, ni kususia uchaguzi, ni kugomea uchaguzi. Hiyo ni moja katika njia ambazo zinatumika duniani. Na chaguo la pili ni kwenda katika uchaguzi kupambana. Baada ya tafakuri ya kina, tukajiridhisha kwamba katika mazingira ya Tanzania njia ya kususia uchaguzi, njia ya kugomea uchaguzi haifanyi kazi. Na mifano iko wazi, kwa sababu njia hii si mara ya kwanza tunaitumia hapa Tanzania. Mwaka 2015 Maalim Seif Sharif Hamad aligombea urais wa Zanzibar na alishinda, lakini hakutangazwa, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC ndugu Jecha akaufuta uchaguzi ule na akaitisha uchaguzi wa marudio. Maalim Seif akasema hii ni dhuluma, sio haki, ninajitoa, sishiriki uchaguzi ule. CCM ilifanya nini? Haikujali chochote, ikaendelea na uchaguzi ule kama kawaida, na wakajitangazia ushindi wa 100% katika majimbo yote ya Zanzibar. Kwa hiyo hilo ni funzo kwamba unavyodili na CCM, mbinu ya kumsusia, ili mradi tu kwamba msusi vyama vyote, viko vyama vitashiriki, haifanyi kazi. Mfano mwingine ni uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Wagombea wengi walienguliwa, na sisi vyama vya upinzani, vyama vingi makini vya upinzani vilijiondosha katika uchaguzi ule. ACT tulitangaza hivyo na vyama vingine vilitangaza hivyo. Rais Magufuli hakujali, aliendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa kama kawaida, na wakajitangazia ushindi takriban wa 100%. Kwa hiyo samahani Hado, kwa hiyo mmejipanga kufanya nini? Kupanda majukwani? Tumechagua njia ya pili, kwamba tumegundua CCM hawafai kususiwa. Ukiwasusia wenyewe
wanaendelea. Kuna misemo katika jamii ya Kiafrika miwili. Mmoja unasema nguruwe asusiwi shamba la miogo, mwingine unasema fisi asusiwi bucha. Sisi tumegundua kwamba CCM ukiwasusia watafurahia. Kwa hiyo tumejipanga sasa, tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini ukienda katika hali ya kawaida utaibiwa. Ni lazima upambane, na sisi mapambano yetu ni mawili. La kwanza, tumesema tuendelee kupigania mageuzi ya mfumo wa uchaguzi hapa Tanzania ili uboreshwe kwa kuangalia yale mambo ambayo yanawezekana na kuendelea kuleta shinikizo. Na sisi tumeainisha mambo 6. Moja ni hilo uliolitaja kwamba hakuna sababu yoyote ile ya kisheria, mimi ni mwanasheria, ya kumwengua mgombea aliyekosea kujaza fomu, kwa sababu kwa maana ya qualifications za mgombea kuweza kuteuliwa zimetajwa kwenye katiba ambazo ni sifa. Hilo linaeleweka Ado. Kinachoendelea Chadema unakishuhudia, na pengine nini maoni yako katika swala ambalo linaendelea Chadema? Mara nyingi huwa najiepusha kutoa comment kwenye masuala yanayoendelea kwenye vyama vingine kwa sababu maalum. Mimi ni katibu mkuu wa chama, kwa hiyo ni mtu quotable, ninanukulika, na wakati mwingine ni vigumu sana kutofautisha maoni binafsi ya kiongozi na msimamo wa chama hicho. Kwa hiyo mara nyingi huwa nakwepa, lakini nitasema kwa ujumla wake, kinachoendelea Chadema kinasikitisha, na watu huwa wanasema kwamba pengine labda ACT ingepaswa kufurahia. Hapana. Chama kikifanya makosa ya kimkakati kikaporomoka, vyama vingine shindani vinapaswa kufurahia. Lakini chama kikihujumiwa na dola kikaporomoka, haupaswi kufurahia. Yani Chadema wanakwenda kwenye kesi yao pale mahakamani Kisutu, wanapigwa, mwenyekiti wao anawekwa ndani. Sisi hatupaswi kufurahia. Sasa ukitazama yanayoendelea Chadema ni mchanganyiko wa mambo yote mawili, migogoro ya ndani katika chama chao, lakini pia unaona dola linatumia nguvu kubwa kupambana na kuidhibiti Chadema. Kwa hiyo sisi tunafuatilia kwa karibu yanayotokea, kwa sababu mambo hayo sisi pia ni wahanga. Tumekushapata visa na changamoto za namna hiyo, na haimaanishi kwamba hatuwezi kupata tena. Wewe kidogo una ujuzi wa masuala ya sheria. Msajili wa vyama vya siasa wako na sheria wanasema aoneshe vifungu ambavyo vimempa mamlaka ya yeye pengine kutengua kamati kuu ile ya Chadema. Wewe unasemaje? Mimi ningependa kupata ushahidi zaidi kama mchambuzi, sababu sijapata ushahidi wa kutosha. Msajili anasema kwa ushahidi ambao uliwasilishwa na mlalamikaji amejiridhisha. Alafu anasema Chadema hawakupata nafasi, hawakwenda kuitikia wito. Sasa utaona hapa unakuwa hauna sababu za kutosha kufanya uchambuzi. Yule aliyelalamika hatujaletewa sisi kutoka kwa msajili kwamba kama umma kwamba 1, 2, 3 ndio ulikuwa msingi wa maamuzi haya. Ukisoma ile barua ya msajili na mawasiliano yake na vyombo vya habari, hauioni hiyo kwamba msingi wa ushahidi ulikuwa ni huu. Imekuwa ni barua ya jumla, lakini pia hatujapata nafasi ya kuona utetezi wa Chadema uliowasilishwa kwa msajili. Haya mawili kisheria ukiyapata ndio yanajenga facts ambazo zitakuwezesha kutoa maoni.